Vipi, kwa jina naitwa Director Van. Leo nitafundisha namna ya kufungua video kwa kutumia color matte au wengine wanaziita black bars. Kawaida leo ni siku nyingine tena, nitafundisha namna ya kufungua black bars. Yes, hii ni hatua yangu ya kwanza. Nimeshaiweka video yangu hiyo hapo kama unavyoiona, na huyo ni mimi. Kishaweka video yangu ndio nataka ifungue kwa black bars na kufunga, au wengine tunaita color matte, kufungua na kufunga. Hatua ya kwanza kabisa, kuna njia mbili tatu ambazo nitafundisha. Njia moja rahisi. Kwanza nitakuja hapa file, nitaingia new, nitaingia color matte. So nitaweka hapo, nitachagua rangi, labda kwa mfano nataka black. Nitaichukua hii, nitaiweka kwa hapa juu ya videos yangu ambayo nimesha input ndani ya Adobe Premiere. So hatua ya pili, nitaingia kwenye effect, nitabonyeza kitu kimoja, nitaandika effect moja inaitwa crop. Effect ya crop, then nikishachukua crop nitaiweka hapa juu. Baada hapo nitakuja kwenye effect controls. So effect yangu kama unavyoiona ni hapa, ina crop. Nataka na crop, na hii crop unaweka kwenye ile color matte yako ambayo unataka ifunguke, sio kwenye video clip. Sasa nikiangalia hii itaenda kushoto na kulia. Nikifungua hii nitaangalia nataka nifungulie wapi video yangu, ila mimi pale nitafundisha namna kufungulia juu. Hii bado sijaridhika nayo, bado nataka video yangu ifungue kwa kuja chini na juu. So cha kufanya nitaweka hapa 50. Vizuri ufungue kwa vipimo ili ujue unakosea wapi. So cha kufanya hapa nitaweka 50. Nitaweka mshale wangu mwanzoni, nitaenda hapa kwenye right. Hii right nitaenda hapa kwenye top, sehemu palipoandikwa top. Kwenye top nitaweka 50. Then nitabonyeza hichi hapa, hichi lazima ukiwashe, umeona. Alafu nitaiacha iende, mpaka ninavyotaka mimi, labda mpaka hapa, itakuwa mpaka hapa iwe tayari. So nitairudisha kwenye 100, kwenye 100. Kwa cha kufanya hapo, unaweza ukaja ukawa unaangalia hapa 89 mpaka 100. Kwa hii the way itatembea, ikifika kwenye mpaka ifike kwenye 100 itakuwa isharudi, ishafika chini. Kwa cha kufanya kama unavyoona hapo, nimeweka ndefu sana. Kwa cha kufanya hii naipunguza mpaka ifike hapa iwe tayari. Yes, yani cha kufanya hii unapofuta clip yako kuja hivi, na ndio clip yako hii color matte yako inavyozidi kuwa ndefu. Kwa cha kufanya unapopunguza, na huku kumbuka kwenye effect control inapungua. Kwa nini? Nikipunguza hivi
yenyewe inapungua. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa video yangu nimeiweka, ikifika hapo ifungue. Cha kufanya lazima tena nataka nifungue na juu. Sawa. Nitakuja hapo tena new. Teka hapo color tabonyeza okay. Hapo kwa awali ili kutenganisha kidogo nitaweka white ili kwa sababu isinipotee. Sawa. Teka white. Kwa hiyo nitakuja nitaiweka kwa hapa juu yake tena. Ninachukua kama kawaida, nitakuja hapa kwenye effect, nitagusa ya juu ambayo imewekwa, ya juu kabisa ambayo nimeweka, nitaweka hapo crop. Sasa hii nataka ifunguke juu, ni hivi. Kwa hapo nitaweka nitaweka 50. Nitapress button. Kwa nikifungua hivyo iendi. Muone imeganda. Kwa kama imeganda, natakiwa niipandishe juu cha hadi 100. Kwa nikifungua hivi itapanda hadi 100. Lakini umeona ya juu, hii ya juu inachelewa kufunga kuliko ya chini. Sasa cha kufanya unatakiwa uchukue kipimo hichi cha chini. Kwa kama kipimo cha chini ni hichi, takiwa nije cha chini, si ndio hichi? Takiwa hichi nikilete hadi kwenye hadi hapa kwenye mshale. Kipimo changu ndio cha, hakikisha mshale wako unakaa kwenye kipimo. Kwa hiyo nitarudisha mpaka hapa. Hakikisha nikiweka hapa hii inakaa katikati. Nikiweka hapa juu ya juu kidoti kimekaa katikati. Kwa mpaka kwa kufanya hapo utakuwa inafunga sawa. Umeona mpenzi mtazamaji? Yes. Sisi tumeelewana. Umeona? Sasa kwa sababu juu tuliweka rangi ya kijivu, tunarudisha sasa kwenye black. Umeona? Kwa hapo tunafungua na kufunga. Ni simple tu. Sasa je, tunafanyaje huku mwisho ili ifunge? Nitafundisha njia nyepesi kabisa leo. Cha kufanya ingia hapa nast. Umeona? Afu nitaicopy. Kwenye kuicopy unabonyeza utaicopy. Ukisha icopy huku umeona inafunga. Nitaenda kwenye speed. Nirudishe nyuma. Sawa. Alafu nitaisogeza hapa. Kisha natoka nje kidogo. Kwa hapo cha itafunga. Kisha inakaa hivyo, itafunga. Tumeelewana? Kwa hapo itafungua. Sawa. Huku mwisho itafunga pia. So ya hapo ndo tumefika mwisho kipindi chetu. Kama hujaelewa unaweza kanipigia simu kwa namba ambazo unaziona zipo hapo chini kwenye hizo kwenye caption hizo chini. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ili kuendelea kupata masomo zaidi na zaidi. So kama una kitu kingine unachotaka kufundishwa kwenye Adobe Premiere,
andika hapo chini kwenye comment. Pia mimi nitasoma comment yako na pia nitakifanyia kazi na pia utakiona kwa njia ya tutorial. Nasema asante. Kwa jina naitwa Director Van Nel.